Baraza la viongozi wa dini limesema halitawahitaji waumini kuonyesha ushahidi wa kupokea chanjo ili kuruhusiwa kuhudhuria ibada makanisani na misikitini. Hata hivyo, baraza hilo linawataka waumini kuendelea kuvaa maski kwenye maabadi, kutumia vieuzi na kutosalimiana. Baraza hilo linasema kuwa japo masharti ya udhibiti wa COVID-19 yamelegezwa, uwezekano wa mlipuko wa ugonjwa huo ungalipo, na hivyo haja ya Wakenya kuendelea kuwa waangalifu. We will continue to observe all measures of hygiene by washing hands or sanitizing before and after the worship services, as well as in all moments where handling shared items. Special attention must be given to sanitizing of microphones. 6. The limitation of attendance and timing in funerals and weddings is likewise lifted. We still warn that the COVID-19 pandemic is not yet over. The danger still hangs, even as it seems to wane in its infectious spread. We must not lower our guard.